Meru hamjambo. Marafiki zetu ya mlima kubwa hamjambo. Yangu haitakuwa mengi. Ya kwanza ningependa niseme asante, asante sana jamii ya Wagema ambayo walikuja nyumbani kwetu wakiongozwa na CS Munywa and Mheshimiwa Kiraito na viongozi wote na gavana ya Tharaka Nithi walifika huko kwetu nyumbani na members of parliament kuomboleza na familia. Asanteni, asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki. Ya pili na ya mwisho, tafadhali jamii ya Wagema, Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Odinga na hawa viongozi ambaye wako hapa, it is a sure bet. Tafadhali, ninawaomba, ninawasi, sikizeni yale kiongozi wetu Uhuru Muigai atawaeleza, kwa sababu wanataka bema kwenyu na watoto wenyu. Ninawasi, tafadhali, Mwenyezi Mungu awabariki, paka siku ingine tutakuja hapa, tunene siasa kamili. God bless you all.